Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, mtazamaji, ameweza kujikuta pabaya baada ya hii habari ambayo unaona hapo kwa screen kufichuliwa, na kusemekana kwamba Joho, familia ya Hassan Joho, waliweza kupata deals za SGR pale kutumia feti ama barua ambazo zilikuwa fake. Na kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, hii ni habari ambayo ilichapishwa na NTV Kenya, na wakasema kwamba kumejulikana kwamba familia ya Hassan Joho waliweza kupata deal pale SGR ambayo ilikuwa inajengwa pale kupitia karatasi ambayo yalikuwa sio ya halali. Na mtazamaji, sasa Ali Hassan Joho ameweza kujikuta pabaya kwa sababu yeye ndio alikuwa gavana wa kaunti ya Mombasa wakati hiyo reli ya SGR ilikuwa inajengwa. Na kwa hivyo kama kuna chochote ambacho kitakuwa kinasemekana kwamba kilienda wrong, basi ni yeye atakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kujibu aswa ni nini kiliweza kutokea. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.